Brigadier, naomba unisikilize, sawa? Kama elimu ya Tanzania itaendelea kwenda kwa mfumo huu, haiwezi kufika popote. Sawa? Kwa sababu huyu mtoto sijui mmemkuza katika malezi gani. Kwanza ni mkorofi. Sawa? Na huwezi amini Kibatari, nimemkuta huko machimboni huko. Sawa? Anavuta ya masigara, anavuta si mabangi, anafanyaje? Wewe muone Kibatari, hapa alipo sijui ana madredi, ana manini, cheka alivokaa, alivovaa. Yaani sijui huyu mtoto mmemlea katika maadili gani. Kila siku Kibatari. Sijui Kibatari amekuwa ni nani kwa wanafunzi wenzie. Sasa mimi nakwambia hivi, tutaonekana walimu ni wazembe kwa sababu tu hatuwezi kuwafundisha watu kama wao. Kumbe wazazi nyie pia ndio mnakuwa mnakosea. Lakini mjomba, mimi mwalimu. Kimya. Sasa nianze na haya yafuatayo. Mchango kwa ajili ya mwalimu mkuu alivyofiwa na shangazi yake aliyeleta na torore aliyezaki na wajukuu wa Nandire aliyeleta huyu Buvirisi alileta. Yaani anko, mi juzi waliniambia tu walimu wote wamekufa pale shuleni. Na wakasema basi tulete lambilambi. Mchango ule wa walichana gazeti la penzi kitovu cha uzembe walileta. Kibatari. Lakini Ngoso kitovu cha uzembe ilikuwa ni kitabu cha kwa Kibatari. Mwalimu, hakuna mchango wa hivyo kabisa pale shule. Baada ya maturunguso mbalimbali na asembo kuvunjika, alileta mchango kwa ajili ya mchango wa kuirudisha asembo katika hali ya mustakabali mzuri. Asembo ipasuki, Brigadia. Mchango wa madebe matano kwa ajili ya mahindi ya uje, alileta. Mbona mchango ni debe moja? Mchango kwa ajili ya ndonye mbili tu, kwa ajili ya kuchanganya mure mwenye buje, yani mwe buje ule. Karanga yani mwe ni nando na kuchanganya. Karanga ndonye mbili kwa ajili ya kuweka kwenye mahindi ya uji uwe na mutikira. Arire. Alafu, Brigadia, naomba nisikilize, sawa? Na nakuomba, nikuombe kitu kimoja. Naomba wewe pamoja na mjomba wako, Jumatatu asubuhi, ni waone pale shule. Lakini mjomba, mimi mwalimu ananionea.